bucur pe mare. Ai v-am dat. Ei, spre să cu video e. Cu video e. Ți-o ca să mă metele o api. Ei, dacă e bia e. Aio e zi nu ca. Aio e zi nu ca. E dacă ugea rrrr pe ca ucă. Să viri acum. Ai nu cai de mai. Quel. Quel, inaenda. Inaenda, inakuja. Inakuja. Sige vija. Inapiga. Kukuye, kukuye rombo. Lipa balance, kwa sala nomba isi hapa. Namweza imini nato, mkume. Halo! Wait! Nga fiambo kutenka na sota tu. Ture don sabu ino fireti taso. Kanono kanon. Tren. Napono mbana ina kanoki na kama iko nkete slow but sure. Yala pitako ve panono ise nga mkupono. Engineer. Hello. Yo, don sateni wa ipi chini opo. Ye ikala. Urumbwa ni wale ponyo ko don sopo mba ya pono ko yara ponyo ni. Ah, imtika tumelala. Ah, yule nenda pakaza kati kan. Nenda panga kana ogopa. Ilikuwa anaanza kuogopa sasa. Kamba. Nenda kucheka ni mmoja wangu simuoni. Mpaka mtangaza yako na nyanyuka huko. Sasa. Nasikia video huko. Ya ndefu kabisa. Eti inainuka jamani. Hii ni wajigani?